Hapa pale mbele sasa Reyes na kikosi chake, wanapolisi wameona kando karibu wote, unaona wanapolisi wameona kando karibu wote, lakini Reyes wakati alichomoka aliona ndizo hizi pesa zake na lazima azifuate. Na hapa kuna kuwaga basi na the crossing bridge, yani barabara yenye huwaga basi inajifunga baada ya dakika 10 inafunguka. Na bado kunao wanapolisi wengine. Na mtazamaji, nilikuambia kuna kitu kilitendeka kwa dakika 10. Washalala. Tutafanya namna gani na wanapolisi ni wengi? Tutafanya namna gani na wanapolisi ni wengi? Tutafanya namna gani? Turuke. Alimwambia Paul Walker, fanya hivi. Hivi karibuni utakuwa baba ya mtu. Kwa hivyo wewe ruka, baki upande wa nyuma. Mimi nina kazi nataka kumaliza. It was always the plan. Akamfungulia Paul Walker. Sisaki namwambia tafadhali manzi, usifanye chochote cha ujinga. Lakini alifungulia Paul Walker. Akamwambia Paul Walker, wewe nenda nimekuachilia. Lakini mimi I gotta deal with these people. Zaidi Reyes. Alimaliza bradhangu.